nini tukakambi basikito chitu satatu satatu usini kapanda hiyo gari kapanda hiyo gari tukakaa kambi basi mbaka umu saa sita tukakaa uko mbaka saa sita hiyo basi kuja tukenda na hiyo basi mbaka hapo hapo kwa fulayo hapo mbele kwa hizo magari za kwenda kisa kwa tukapewa katoa basi ingine. Hiyo basi kuingia ndani tukakuta watu wako. Ingia huko tukakuwa wengi. Basi ingine tena ikakuja. Hiyo basi kukuja, tukashuka tena wote. Sasa watu wametoka kwa basi mbili, viingia kwa basi moja. Sasa tukajaa kwa hiyo basi. Na hapo saa hiyo ni saa sita wezi hata, wezi sema, urudi. Ilikuwa saa sita usiku. Tukaambiwa kwanza tulinyang'anywa marisiti. Kwa hivyo hata ungerudi hakuna venye ungesaidika. Ulikuwa umenyang'anywa marisiti. Nao madereva wamekuwa wakali na huyo makanga. Bado wanatugombanisha. Gari ilikuwa imejaa mpaka hii laini. Hii laini iko katikati. Ilikuwa imepangwa na kreti. Watu wako hapa. Hata kuna mama alikuwa amebeba mtoto amesimama kutoka huko mpaka hapa. Kutoka kwa tauni mpaka hiyo basi hata sio atakuwa kwa siku. Mimi nilisikia tu hiyo basi ikienda kando. Ikifikia labda venye zinalalaga hivi. Kumbe hapo ni kundo kuna mtaro. Hiyo basi ikaanguka. Hiyo gari inabeba 62. Na hapo chini wamepanga watu. Hizo makreti zimewekwa. Hata wengine wamekalia mizigo. Mimi nilikuwa mwisho. Nilikuwa nimekaa mwisho. Nilikuwa nimekaa katikati. Hiyo kiti ya mwisho huko nyuma kabisa.